Miongo miwili iliyopita, uchumi wa eneo la bonde la Ufa ulichangiwa na utalii unaotokana na michezo. Kwa kiwango kikubwa, mchezo wa riadha umefanikisha maendeleo na ongezeko la mikahawa iliyo karibu au mkabala na nyuga za michezo na mandhari ya kuvutia. Eneo hili ambayo hutegemea sana utalii michezo, kumeshuhudia wanariadha wakihama kwenda kwingine ili kunoa makali yao. Na sisi tumekuwa tukiwategemea kama wanabiashara. Lakini leo mikahawa mingi kaunti ya Elgeyo Marakwet imefungwa, huko ile iliyosalia ikabiliwa na hatari ya kufungwa kabisa. Hoteli area hizi zimekuwa zikitegemea hawa wageni ambao wametoka nje za nje kuja kuishi katika hizo hoteli wakifanya mazoezi yao katika kamari, lakini kwa sasa booking za hizo hoteli zimeenda chini kwa sababu hakuna wageni tena. Vijana wengi waliokuwa wakitegemea utalii huu wa michezo wamepoteza ajira. Whenever we had athletes, tulipokuwa na wanariadha hawa biashara na maduka yalikuwa yanafanya vizuri. Sasa vile hawapo tena, vijana wengi hawana la kufanya wala namna ya kuendeleza biashara zao. Kuna haja ya serikali kuwajibikia swala hili. Lakini serikali ya kaunti inashikilia kuwa utalii huu hauchangii kwa vyovyote ukuaji wa uchumi wake. We want to tell them, what has these hotels done even to... Nataka kuwaambia hivi, hizi hoteli zimesaidia na nini? Tunahitaji fedha za kukarabati uga wa Kiptingo. Sijaona wamiliki wa hoteli hizi wakichangia kwa vyovyote kwenye ujenzi huo. Lazima wajue kwamba wanaofanya maendeleo ya jimbo hili ni wenyeji, na sijaona hoteli hizi zikihusika kwa namna yoyote. Ndio uhalisia wa mambo na wala sio ndoto mbaya. Lawama kati ya viongozi wa kaunti ya Elgeyo Marakwet na serikali kuu kuhusu ujenzi wa viwanja vya mazoezi hauleti manufaa kwa wenyeji hata kidogo, na badala yake wanaumia ni vijana walio na uwezo watakaokosa nafasi za kujiendeleza kupitia utalii huu wa michezo. Ni katika eneo hili ambapo watalii wa kigeni pamoja na wanariadha wa humu nchini walikuwa na keti huku wakitazama mandhari mazuri ya bonde la Kiriho. Lakini leo hiyo si hali, viti hivi vipo wazi, kisa na maana ujenzi wa uga wa Kamarini unajikokota, hali ambayo inaumiza uchumi wa eneo hili, vile vile vijana wanaosaka kazi hapa. Jeff Mogire, KTN News, County ya Elgeyo Marakwet.